Uh, Wapendwa wa Mungu, nakaribisha. Leo kuna kasomo fulani nataka tulichambue au tulitizame kwa pamoja. Naona ni fundisho tosha. Kuna mambo fulani nimeyasikia na yameniingia akilini, nikaona ni vizuri na mimi nije kushare na nyinyi, tuweza tukapata mafunzo kwa namna moja au nyingine. Kwanza, kabla sijaendelea, tusikilize huu mwimbo kidogo, afu utaniambia umejifunza nini. Ndivyo ulivyo, umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Msaada, msaada, wakati tunapochoka, Jehova, ndivyo ulivyo. Msaada, wakati tunapochoka, Jehova, ndivyo ulivyo. Oh, ndivyo ulivyo. Sifa za Mungu ndivyo alivyo, si mwepesi wa hasira. Mungu si mwepesi wa hasira. Wewe fikiria, toka umeanza kupata akili mpaka leo umemuuzi mambo mangapi, na ukimuomba msamaha, ukitubu, anakusamehe. Basi hizo ndio sifa za Mungu, kwamba yeye ndiyo alivyo, hana hasira tu. Sasa ndugu zangu, napenda hao waimbaji wanahubiri injili kwa njia ya kuimba, kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo hao nao ni wachungaji. Kwa hiyo tunabarikiwa kwa nyimbo. Hizi nyimbo zinabariki kwa namna moja ama nyingine, nyimbo zinabariki. Sasa ninaomba tuweze kusoma hichi kitabu cha Joeli au Yoeli 2 mstari wake wa 12 mpaka 13, ili tupate kusikia ameongea nini. Yoeli 2 mstari wake wa 12 ule mpaka wa 13, anakwambia, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira. Hiyo nyimbo tumetoka kuisikiliza hapa sasa hivi. Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Anagairisha mabaya, yaani kama anataka akufanyia ubaya, pale pale moyo wake unasema hapana. Ndio maana amejiumba si mwepesi wa hasira. Hana hasira juu yako, na pia ni mwingi wa rehema. Ukikosa anakusamehe, kwa sababu anataka kurudisha mahusiano mazuri kati yake na wewe, huyu Mungu wetu. Kwa hiyo huyu mchungaji, huyu mwimbaji aliweza kututangazia hii injili kwa njia ya nini? Ya kuimba. Kwa hiyo tunasema tusiwadharau waimbaji, kwa sababu waimbaji nao wanakuwa na ujumbe, ambao wanatufikishia, na tena inaweza ikawa waimbaji wanafikishia watu ujumbe kwa haraka zaidi kuliko labda mapasta wa nani, kwa sababu nyimbo huwa zinatembea na zinasikilizwa na watu wengi zaidi. Sasa nilikuwa nataka nisemeje, nilisikia mchungaji mmoja
sijui ni pastor, akisema kwamba kuna watu wana maono lakini hawaelewi yale maono wanayajuaje. Kuna watu wana wito wa kimungu, wana wito wa kinabii, wana wito wa kipasta, wana wito wa kufichulia vitu, yani kutabiri. Lakini sasa kutokana na madhehebu yao wanasema kwamba wanapata wakati mgumu wa kuelewa au kutafsiri yale maono yao na kuweza kuyaweka hadharani au kujua Mungu ni maono gani ambaye amejaliwa nayo, amemjalia kuhusu huyo mtu. Anasema kwamba ukitaka kujua huyu mtu ni ana ishara ya unabii au ya maono, ni kwamba huyu mtu atakuwa anaota mara kwa mara, kila wakati anakuwa anaona. Huyo mtu anayeota mara kwa mara, jaribu kumheshimu, jaribu kumheshimu huyo mtu, na kama kuna msaidizi wa kineno la Mungu au wa kichungaji au yani nisemeje, mtu ambaye yuko kiroho, anaweza kumkuza kiroho, basi mpelekeni huyu mtu, inaweza ikamsaidia. Itakuwa ni muonaji, itakuwa amechaguliwa na Mungu, lakini jinsi ya kuendeleza yale maono yake inakuwa ni shida. Ya pili ni yule anayefikiria jambo alafu lile jambo linatokea. Huyu naye jaribu kumfuatilia, jaribu mumweke karibu na sehemu za kitume, sehemu za kiroho ziweze kumwendeleza kile kipaji chake. Hayo ni maono, ni vision. Mungu anamfungulia, lakini sasa kutokana na sehemu alipo anashindwa kufanyaje kuendelea. Kitu kingine ni ile unachokiwaza ndio kinachotokea. Huyu mtu pia ana kipaji Mungu amemjalia, lakini kinadidimia kutokana na dhehebu aliyokuwa nao au sehemu aliyokuwa nao, kwa sababu vitu unatakiwa, ukishaona kama dalili kama zile, basi unatakiwa upate huduma ya kiroho ili uweze kufanyaje, iweze kukua ile huduma yako ya moyo. Unajua nini? Kuna ulimwengu wa kiroho. Hata hawa mashetani pia wana ulimwengu wao wa kiroho. Ndio maana sasa hivi mtu anaweza akaibiwa kwa imani yake, anaenda kwa mganga akapigwe ramli, afu ule mganga anatizama katika ulimwengu wao wa kiroho, anakuambia mtu fulani amechukua. Kwa hiyo na upande wa kidini, hasa wa Kristo, pia kuna upande wa kiroho. Mtu anaona kwa rohoni. Kwa hiyo akikuangalia hivi anajua kabisa wewe kuna vitu vimekuzingira hapo bila wewe mwenyewe kujua, lakini yeye ameona kwa sababu ana jicho lile la kiroho mtakatifu. Kwa hiyo anaona wewe jinsi gani ulivyo, yani. Kwa hiyo ninasema kwamba hata kama huna, lakini unataka kuona, kwa sababu hata kama wewe sio mganga, lakini ukaenda kujifunza uganga, utaujua uganga. Basi hata huko kwa Mungu kwa hivyo hivyo, kama unataka kuona na wewe una hata ile imani, lakini imani yako inaweza ikatengenezwa ukienda kwa mtu ambaye ni msafi, ni mtu wa kiroho, anaweza akakutengeneza wewe na wewe ukawa muonaji na mtabiri. Anaweza kutengeneza, japo wanaoitwa ni wachache, lakini hata ukiwa mchungaji, ukiwa pastor, si mbaya, ni wale na wewe utakuwa pia huko miongoni kwa wale watu wa huduma. Sasa nimesema hivyo kwa sababu gani? Nimesema hivyo kwa sababu shetani ana tabia ya ameiga, kwa sababu shetani tunajua naye ameumbwa na Mungu. Kila mtu ameumbwa na Mungu. Sasa shetani anachofanya, kila kitu anachokiona kwa Mungu anakikopi. Ina maana vitu vyote alishaviona kwa Mungu. Kwa hiyo yeye anachokifanya anakikopi, anakileta kama kilivyo. Sasa nyie mkija kushtuka kumbe kuna maonyo hivi, kumbe yule shetani anaona kwenye ulimwengu wa kiroho, kumbe kashatoa kule. Sasa nyie mkija kushtuka, tayari shetani yule kashatoa siri, lakini kaipeleka kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo vitu vyote tunavyoviona vinatendeka duniani vya kishetani, lakini vinaenda kinyume, vyote yule amekopi kwa Mungu. Kile kilicho bora, kilicho halali, yeye amekigeuza kinamna nyingine. Kwa hiyo hapo kuna ushindani mkubwa sana. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu anajifanya pastor, lakini kumbe sio pastor, yuko katika ule ulimwengu wa kule, lakini anakuona. Yaani ile ona yake sio kama anaona labda kwa uongo, anaona kwa ukweli, lakini kwa maono ya kishetani.
lakini kwa Mungu pia kuna maono ya kimungu. Kwa hiyo sasa inatakiwa tuwe makini na tujipime, mimi naona kwa mlango wa shetani au kwa mlango wa Mungu. Kwa hiyo hapo natakiwa kupima. Kwa kusema hayo, niseme tu ndugu zangu, kwa elini na tujifunze masomo, na siku nyingine tutaendelea. Asanteni.